Twamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na taufiki yake ametuwezesha tukawa tupo mahala kama hapa katika siku tukufu kabisa, katika mwezi mtukufu kabisa kwa ajili ya kutekeleza swala ya aljuma. Ndugu zangu, tukiwa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa leo ni mwezi 20, mwezi ambao umegawanywa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ukaitwa ni kumi la Ar-Rahma. Sehemu ya pili ukaitwa ni kumi la Maghfira. Sehemu ya tatu ikawa ni kumi la Itqu minan nar, kumi la kuachwa huru na moto. Ndivyo walivyogawanya wanawazuoni mwezi mtukufu kama huu kwa hali kama hiyo. Ndugu zangu Waislamu, yapasa tuelewe kwamba tumo katika misimu ya ofa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ameutoa kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuwa ni ofa kwa wao. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wanawazuoni wanaufananisha ni kana kwamba soko, soko ambalo bidhaa yoyote ambayo utaifanya katika soko hilo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bidhaa hiyo itapata ribhun, itapata faida. Hakuna biashara ambayo ya kheri utaifanya katika mwezi huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Bali imekwenda mpaka kwa sababu ya utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata zile ibada za sunna ambazo tunazozifanya zinalinganishwa na kama faradhi, ni kwa sababu ya mwezi utukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuchagua, shahrul mubarak, mwezi ambao ni wa baraka. Lakini ndugu zangu Waislamu, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa baraka, mwezi wa khairati, mwezi wa nafahati, leo ikiwa tupo katika mwezi 20, Waislamu tusifurahie tu kwamba Ramadhani yaondoka. Kuna baadhi ya watu siku ya Ramadhani ilipoingia, siku ya kwanza tu, yeye akahesabu zimebakia siku 29. Ile Ramadhani imeingia siku ya kwanza, yeye asema bado siku 29. Yeye ahesabu siku zilizobakia tu, kwa sababu furaha yake yeye ni kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu baada ya Ramadhani kuna Eid huko watu washerekea Eid. Kwa hiyo furaha yake yeye ni kumalizika Ramadhani. Tusifurahi tu kumalizika kwa Ramadhani. Ramadhani ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani ni mgeni wa Mwenyezi Mungu na ni mgeni mtukufu. Na siku zote mgeni mtukufu huwa anatoka kwa mtukufu. Ramadhani hii ni mgeni ambaye anatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekuja kwetu. Lazima wanadamu tukae tujiulize mambo gani tuliyofanya mpaka leo mwezi 20 wa Ramadhani. Ramadhani inaondoka, Ramadhani inatuaga, mambo gani ambayo tuliyofanya ya kheri? Ikiwa limetupitia kumi la rahma, ni nani kati yetu sisi ambao tuliharimiana hapa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu masahaba wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Masahaba walikuwa wakioneana huruma sana. Ikiwa tumelimaliza kumi la kwanza ambayo twaliita ni kumi la rahma, ni nani ambaye aliyefanya rahma katika kumi la kwanza? Je,
uliwaona wahitaji? Je, uliwasaidia masikini? Je, uliwalisha wasiojiweza katika kumi la rahma? Ikiwa hujafanya, mwezi mtukufu wa Ramadhani unaondoka na wakati upo, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusifurahi kwamba masiku yanaondoka tu. La, haya masiku tuyafanya nini? Tumo katika kumi la maghfira. Ni nani kati yetu sisi ambaye tayari ashamtaka istighfari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo ameyafanya? Ya kuzungumza ndugu zangu Waislamu ni mengi mno, lakini kwa leo tutaondokea na hili kumi la pili, kumi la maghfira. Tutazungumzia maghfira, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani kati yetu leo, ikiwa leo ni mwezi 20 tunamaliza kumi la maghfira, ashamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha hata siku moja? Ni nani? Je, hatuna makosa? Hatuna madhambi? Hapana. Sisi tuna madhambi mengi ambayo tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio haki yake, shaharul maghfira. Ni mwezi wa msamaha huu. Lazima turudi sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali imekuja athari kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliitikia dua ambayo dua ile iliyoombwa na Jibrilu, kumwombea dua mtu ambaye imeingia Ramadhani kisha mtu yule akawa hajasamehewa madhambi yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Ramadhani ni shaharul maghfira. Mtume siku moja alionekana akipanda katika mimbar. Alipopanda katika kidato cha kwanza, Mtume akasema amin. Alipopanda kidato cha pili, Mtume akasema amin. Alipopanda kidato cha tatu, Mtume akasema amin. Masahaba walishangaa, kitendo ambacho Mtume hakuwahi kukifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masahaba kama kaida yao walikuwa ni harisin, wanapupa ya kutaka kujua. Wakamuuliza, ya Rasulullah, leo umefanya kitendo cha maajabu kabisa ya Rasulullah, vipi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaza kuwaelezea, nilipopanda katika kidato cha kwanza alinijia Jibrilu akanambia amehasirika, ameangamia mtu ambaye adaraka abawaihi, mtu ambaye amewapata wazazi wake wawili wakiwa wako hai, kisha ikawa hakufanya ya kheri, ikawa wale wazazi ndio sababu ya yeye kwenda peponi. Mtu huyo ameangamia kabisa. Leo watu, mtu amebahatika mzazi wake yuko hai, baba yake yuko hai, mama yake yuko hai, wala hana habari nao kabisa. Masahaba wenzetu walikuwa wakilia, mtu amefiwa na baba yake analia, halii kwa sababu amekufa. Kufa ni wajibu, analia kwa sababu mlango mmoja katika milango ya peponi ushafungika, analia. Leo mtu ana wazazi, wazazi wale hawajali kabisa. Mtu huyu ameombewa dua na Jibrilu, Mtume akaitikia amin. Dua ya Jibril, Mtume aitikia amin. Mtu huyu amehasirika duniani mpaka akhera, amehasirika. Mtume aendelea kusema, nilipopanda katika kidato cha pili alinijia Jibrilu pale akanambia amehasirika, amepata hasara, mtu ambaye adraka Ramadhana, ameipata mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, akaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mpaka Ramadhani yamalizika, mtu huyu hakusamehewa madhambi yake, mtu huyu amehasirika kabisa. Leo aombewa dua mtu ambaye Ramadhani imeingia, kisha ikawa sio sababu ya kusamehewa madhambi yake. Kuna watu cha maajabu, kuna watu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wanafanya maasi. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengine sio ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya misikiti. Aliombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaitika amin. Mwingine ni yule ambaye ameswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele yake, sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim ala. Mtu ameswaliwa Mtume kama hivyo, kisha mtu zikimya kabisa, mtu huyo amehasirika fi dunia wal akhira. Kwa nini atajwa kiongozi wa umma Mtume Muhammad alafu wewe nyamaza kimya? Wewe ni nani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dua hiyo Mtume aliitikia amin,
istighfar. Waislamu lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi tunafanya madhambi kila siku, kila siku ya Mungu tunafanya madhambi, ikiwa ni makubwa, ikiwa ni madogo, lakini tunamuasi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudus asema, lau sote hatufanyi madhambi sisi hapa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelituondosha sote, akaleta waja wengine ambao wafanye madhambi waweze kumstighfari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ametangaza mahaba ndani ya Qur'ani. Leo mtu aweza akapendwa na mwenyekiti wa mtaa tu, ikawa ni kelele kwa sababu apendwa na mwenyekiti wa mtaa. Lakini Mwenyezi Mungu ametangaza mahaba ndani ya Qur'ani. Kuna watu wanapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani. Inna Allah yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya ihsan. Inna Allah yuhibbul mutatahhirin. Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kujitoharisha. Inna Allah yuhibbu tawabin. Mwenyezi Mungu anapenda wale wenye kutubia. Yani wewe ukiamua sasa umepata kipembe, astaghfirullah, astaghfirullah, tayari kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda sana katika hali ile. Mungu anawapenda sana wanaorudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukiri yale ambayo wameyafanya. Mwenyezi Mungu huwa asikia raha sana. Lazima ndugu zangu turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe msamaha kwa yale ambayo tumeyafanya. Na hii ndio sunna, sunna ya mitume. Mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya wao ni viumbe ambao ni maasumun. Mitume wamehifadhiwa, hawana madhambi mitume. Hawana madhambi. Lakini isome Qur'ani uangalie mitume wanavorudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtaka istighfar. Na istighfar ndugu zangu wa Islamu ndio kutatua matatizo yote, mitihani yote, mabalaa yote. Leo ulimwengu umejaa mabalaa. Ulimwengu umejaa fitna. Ulimwengu umejaa mitihani. Ulimwengu umejaa maradhi. Wallahi maradhi haya ni kwa sababu watu hawataki kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukirudi tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matatizo yote haya yatakuwa ndio mwisho wake. Leo kuenea njaa nchini kwa sababu watu hawataki kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kwa sababu vizazi hakuna, kwa sababu watu hawataki kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo maisha magumu, kwa sababu watu hawataki kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja kuna watu walimwendea al-Imam al-Hasan al-Basri, wakamwambia, Imamu, tumekuja, hali zetu ni ngumu nyumbani, majumbani huko tunakufa na njaa, Imamu, tuombee Mungu, Mungu atufanye wepesi. Jibu la Imamu aliwaambia, istaghfirullah, muombeni msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku inayofuata wakenda watu kwa al-Imam al-Hasan al-Basri, wakamwambia, Imamu, tumekuja, tuna shida, shida, mvua hakuna, mimea hakuna, tunakufa huko na njaa, hakuna mvua. Imamu jibu lile lile la jana alilitoa, akawaambia, istaghfirullah. Siku ya tatu wakaja wengine kwa Imamu kwamba, Imamu, tumekuja, wake zetu hawazai, hali zimekuwa mbaya, twatamani watoto, Imamu. Imamu akawaambia, istaghfirullah. Wale watu walijikusanya wakasema, Imamu kama amekosa jibu la kutujibu. Yaani maswali tofauti, kisha atuambia istaghfirullah. Na hili pia lipo leo kwa mashehe. Utamkuta shehe yeye ukimuuliza jibu lake ni moja tu. Lakini si imamu, imamu ana njia zake. Lakini wapo mashehe ukimuuliza yeye jibu lake ni moja tu. Kuna bwana alikuwa yeye akifutu masala katika msikiti. Yule bwana kila anapoulizwa swali asema, fihi kaulani. Shekhe, kuna masala ya udhu kadha kadha, fihi kaulani. Yani hana jibu jingine wewe bwana shekhe huyo. Kila analoulizwa fihi kaulani. Sasa kuna mmoja ni mjanja sana, akasema, huyo shekhe huyo anaonesha msanii. Subiri, kesho nitampata. Yule bwana kesho siku ya pili akaingia akamwambia, shekhe, nina swali. Kuna watu wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja
kuna wengine Mwenyezi Mungu ni wawili. Shekhe wasemaje kuhusu swala hili? Shekhe alisema fihi kaulani, akaona huyu hamna kitu. Mwenyezi Mungu pia fihi kaulani, yani Mwenyezi Mungu wako ngapi? Fihi kaulani, akamwona hamna kitu. Kwa hiyo imamu yeye alikuwa jibu lake ni moja, lakini imamu yeye ana sehemu alotegemea. Akawaambia ndio nimewaambia hivyo kwa sababu Nabi Allah Nuh aliwaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu yeye ni mwingi sana wa kusamehe.